Yes, ndugu dau, mara nyingine tena na siku nyingine tena, dalali mtakatifu Mwambungu broker, niko Mbagala Chamazi, nimekuja kuchukua nyumba hapa apate kuiona vizuri. Nyumba ipo kwenye finishing, iko kwenye hatua za mwisho. Nyumba inauzwa milioni 70, maongezi yapo, iko Mbagala Chamazi, ipo kwenye hatua za mwisho kabisa kama unavyoiona. Hii nyumba ina vyumba vitatu, vyote ni master bedroom. Ina sitting room, dining room, jiko, public toilet. Nyumba inatakiwa milioni 70 za Kitanzania, maongezi hapo. Hii nyumba ina finishing katika milioni 70, basi itakuwa na madirisha, vioo pamoja na milango, umeme, maji hapo tayari.